Najua leo tumekutana hapa kwa lengo la kusherehekea jubilei ya miaka 25 ya Baba Askofu mstaafu, lakini naomba mniruhusu kutumia fursa hii kuzungumzia mambo muhimu yanayogusa nchi na sisi tunachukua kama ajenda maalum. Moja, swala kuimarisha maadili katika nchi. Sote tumekuwa tukishuhudia ongezeko la vitendo vya ukosefu wa maadili katika jamii yetu. Vitendo hivi vinatokana na malezi hafifu, lakini pia watu kuiga mila na desturi kutoka mataifa mengine ambazo haziendani na tamaduni zetu, mila zetu, desturi zetu, na kufanya maadili yetu ya Tanzania kuwa yanakiukwa. Hali hii imeathiri mwenendo wa jamii, hususan kwa vijana wetu, na tunashuhudia mabadiliko katika misingi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Nitumie nafasi pia kuliomba Kanisa Katoliki kuendelea kuwa nguzo ya maadili bora kwa kutoa mwongozo wa kiroho na kijamii, kazi ambayo mmekuwa mnaifanya kila siku, na mimi ninachosema ni kuendelea tu kuimarisha katika kusimamia nguzo hizi za maadili bora. Kanisa lina nafasi ya pekee kabisa katika kuhakikisha kwamba tunarudisha maadili haya kwa kweli ya Tanzania yanayotufundisha kuheshimu utu, haki na amani. Tunahitaji kufundisha jamii yetu kutambua na kuenzi tabia na mila zetu, pamoja na kujiepusha na vishawishi vya kuiga tabia za kigeni ambazo hazina manufaa kwa ustawi wa jamii yetu. Kama serikali tunatambua mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika hili, na tutashirikiana nanyi katika kuleta mabadiliko chanya katika kizazi cha sasa na kijacho. Hii ni ajenda nambari 1 ambayo kwetu sisi tunaiona ndio msingi wa maendeleo yetu katika nchi. La pili, ajenda ya uhifadhi wa mazingira. Hivi sasa duniani kote tumeshuhudia madhara makubwa yanayosababishwa na shughuli zisizozingatia hifadhi ya mazingira, kama vile matumizi ya kuni, mkaa na shughuli za kilimo na ufugaji ambazo sio endelevu. Uharibifu huu unachangia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha ukame, mafuriko na kuathiri maisha wananchi wengi, hasa wale ambao wanaishi vijijini. Jambo hili ni muhimu la uhifadhi wa mazingira kwetu kama taifa, ni ajenda ambayo tutakiwa tuihubiri, tuilinde, lakini pia kukemea kwenye uharibifu. Na kwa hiyo basi nitumie nafasi hii kuliomba Kanisa kuendelea na kazi ambayo mnaendelea nayo kuhamasisha waumini na jamii kwa ujumla kutunza mazingira. Swala hili liwe ajenda ya kudumu, jamii itambue kwamba muhimu, na tuweze kuhakikisha kwamba palipo na miti tunaiacha ikue iweze kutuletea uchepechepe ambao unaweza kutupatia maji ya kutosha. Lakini pia kupitia mkakati wa matumizi ya nishati safi, nao pia unakwenda kuhamasisha kutokata miti, badala yake unapotaka kupika utatumia nishati za umeme, gesi au makaa yaliyotengenezwa kutokana na takataka za miti ambazo tayari zipo zinatumika na mafundi seremala. Lakini pia kuendesha kilimo karibu na mito. Sheria tunazo, kanuni tunazo, wajibu wetu ni kusimamia uhifadhi wa mazingira hayo ya karibu na mito na vyanzo vya maji, ili tuweze kupata maji ya kutosha na kulinda mazingira kwa ujumla wake. Hii pia ni ajenda muhimu kwetu kama taifa. Ajenda ya 3, wote mnajua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni jukumu letu kama serikali, tunapopata nafasi ya kukutana na kundi kubwa kama hili, kuhamasishana kila Mtanzania kutekeleza haki yake ya katiba ya kidemokrasia, kuhakikisha kwamba unakwenda kujiandikisha kuwa mpiga kura, na serikali inaendelea na zoezi la kuandikisha na maboresho kwa wale ambao wamejiandikisha kwenda kuhakiki, wale ambao bado wajiandikisha upya, ili uwe na haki yako ya kuchagua kiongozi unayemtaka kwenye eneo lako. Uchaguzi wa mwaka huu uliobaki ni wa rais, wabunge na madiwani. Kila Mtanzania anayo haki ya kugombea kwenye maeneo haya, na kwa hiyo basi
kupitia utaratibu ambao sasa unaendelea mikoani kote wa kufanya mapitio na uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura, nitumie nafasi kuhamasisha kila mmoja aende akahakiki daftari hili. Kama tayari wameshapita wataalamu mkoani Kagera, watarudi tena kwa wale wachache ambao hawakupata nafasi. Ndugu waumini, sote lazima tuzingatie swala la amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho ni rahisi wasiopenda mema ya nchi yetu kuingia kupitia uchaguzi. Mataifa ya nje ambayo hayatamani kuona utulivu na amani katika nchi yetu, ni rahisi pia kutumia nafasi hii kuja kuvuruga amani katika nchi yetu. Kwa ni jambo la kila mmoja kuwa mlinzi katika taifa hili na kusimamia amani na utulivu ndani ya taifa hili. Uchaguzi tunatarajia na tumedhamiria kuwa utakuwa wa uhuru, wa haki na utafanyika kwa amani. Hivyo Watanzania tusiwe na mashaka katika hili. Serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi yake ya kutekeleza haki yake ya kikatiba ya kuchagua au kuchaguliwa na kuwa kiongozi kwenye maeneo haya. Kanisa pia limetoa mchango mkubwa katika kuleta amani, umoja na mshikamano katika jamii kupitia mafundisho ya kiroho na kuheshimu tamaduni na mila za jamii. Huu ni mchango mkubwa katika kujenga mifumo imara ya kijamii, na kwa hiyo tunawashukuru kwa jitihada hizi zinazosaidia maendeleo ya ustawi wa taifa letu. Jitihada hizi zinazofanywa na Kanisa Katoliki, sisi upande wa serikali tunazichukua na kuziona kuwa ni kuunga mkono jitihada za serikali zetu katika awamu zote, kutoka awamu ya kwanza hadi hii ya awamu ya sita. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa na kuimarisha utoaji huduma za jamii kwa kusogeza huduma hizo karibu na wananchi na kuboresha upatikanaji wa huduma hizo. Ninapenda kutumia nafasi hii kuhakikishia Watanzania kuwa serikali itaendelea wakati wote kuhakikisha kuwa inaungana pamoja na viongozi wa dini katika sekta mbalimbali, inapokea ushauri wao katika kuboresha utoaji huduma za jamii kwa Watanzania na kuhakikisha kwamba tunazingatia misingi na bila kukiuka taratibu za nchi. Awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inazingatia sana haya yote, na kupitia falsafa yake ya 4R imekuwa inapokea. Aidha, napenda kutoa taarifa kuwa mwezi Februari na mwezi huu wa Machi mwaka huu, serikali imeendelea na mapitio ya sera mbalimbali kwa lengo la kufanya maboresho kutokana na ushauri uliopata na wadau mbalimbali na viongozi wa dini wakiwemo. Serikali imeanza kutekeleza sera mpya ya elimu, na juzi serikali imezindua sera mpya ya ardhi ambayo imekuwa na migogoro mingi kwa lengo la kupunguza na kuwezekana kuondoa kabisa migogoro hiyo. Maboresho yanayoendelea serikalini yamegusa pia sekta ya watumishi wa umma kuhakikisha kwamba maslahi na hadhi za nafasi zao zinaheshimika na kuhakikisha kwamba kila mtumishi anapoajiriwa na serikali anakuwa mtumishi mwema wa umma na mwenye uweledi wa kutekeleza majukumu yake kama mtumishi wa umma. Tutaendelea kufanya maboresho kisekta na kuweza kuwafanya watumishi waone kuwa wako mahali sahihi kwenye utumishi wao. Serikali vile vile inaendelea kuimarisha mkakati wa upatikanaji wa huduma mbalimbali ikiwemo na maendeleo yanayowagusa wananchi kwenye maeneo yao, na serikali itaendelea kuheshimu mikataba ya makubaliano mbalimbali ya kimataifa kwa lengo la kukidhi matakwa ya mikataba hiyo, huku tukifanya jitihada za kusimamia matakwa ya ndani ya nchi. Niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa hakuna mwananchi atakosa huduma tunapoendelea kufanya maboresho ya huduma zetu.